kuna labda msichana mwenye amekupigia simu akakwambia kuna shida amepatana nayo, ama yeye ni mgonjwa kwa nyumba, boss wake hataki kumshughulikia kumpeleka hospitali, labda kuna msichana labda ashekupigia simu akakwambia kuna shida kama hiyo. Most ready so wakati na wafanyia process na waambia ukifika kwa sponsor kama simu nzuri. Mhm. Unanipigia na simu yake, unamwambia I'm your sister, nimekaa huko. Sasa ile Kiarabu yenyewe anaongea na au Arabu wanamheshimu tu anarudi nyumbani. Mhm. Eh. Oh, kwa hivyo sasa hakuna wasichana wanateseka through me wala nimepeleka. Mhm. Hata wako kwa magroups watakuambia tuko sawa. Mhm. Yeah. Hao ndio agent ambao tunataka. Maana msichana wetu akiumia ama akilia mahali fulani ambaye amempeleka Gulf, tutamfuata yeye, tutamtafuta yeye, maana yeye ndiye aliyempeleka, anafahamu shughuliki. Kwa hivyo hizo agent zingine tunaomba jitokelezeni, mujitokeleze. Kama hamtaki kujitokeleza basi ni sawa. Hello guys, welcome again to BBS Kenya TV. Kama kawa kama dawa, asinugezi kazi yangu kwenye mitaani kujua story vile zinaendelea. So guys, ni nini menirudisha hapa hivi leo tena? So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, wale watu wote ambao wako Gulf countries, bado stories zenyu tunazifuatilie. Wale wasichana ambao wako Gulf, maana wasichana ndo wanaumia sana, wale wanafanya kazi upande wa Gulf countries. Wanaume sijasikia cases zao. Sijasikia mwanaume analia anateseka. Sijasikia mwanaume analia anaumia mahali fulani huko Gulf countries. Kama wako unajua mwanaume siku zote wanaume huwa wanajiwekea vitu sana. Mwanaume hata akiumia, hata akiteswa huwa ananyamaza. Huwa waongei, lakini wanadada wanaongea sana. Maana wao ndio tumepata cases zao, wanaumia na wanateswa na wana yaani unafanywa mambo mabaya mabaya sana. So tumekuwa tukitafuta agents zile ambazo zinapeleka wasichana Gulf. Na bado tunaendelea kuzitafuta zile agents ambazo zinapeleka wasichana Gulf. Sisi hatuwajui. Tunawajua na bado tunawaona na tunawaangalia sana. Round hii tulisema hakuna msichana ambaye anaenda Gulf anateseka. Hakuna msichana ambaye anaenda Gulf anaumia. Hakuna msichana ambaye anaenda Gulf anakupigia simu wewe agent ambao uliyempeleka huko haumshughulikii. Anakuambia na yeye ni mgonjwa. Yeye sijui anateswa, haushughuliki. Iyo tulisema no, no, no. Tulisema hakuna wasichana wetu kukufa tena. Hakuna kukufa tena. Iyo nao tulikataa na tulikataa kabisa. So ile kitu iko, bado tunatafuta wale agents. Na sahi, wale kama uko Gulf countries unaumia, uko mahali fulani unaumia, usiumie, nitafute namba yangu. Namba yangu ukiingia social media yoyote ile, andika BBS Kenya TV. Mahali popote utaona BBS Kenya TV, hapo ni inbox, ni text, unaambia niko mahali fulani naumia na nilikuja na agent fulani na fulani. Najaribu kuwafikia lakini hawachukui simu zangu, hawashughuliki chochote. So nitafute BBS Kenya TV everywhere utanipata. Tulisema sana wetu ambao wanafanya kazi Gulf, kuteseka imekwisha tena, hakuna kuteseka, hamna tena. Wasichana wetu hawatateseka tena, kukufa hakuna tena. Kufa kwa mpango ya Mungu, lakini si ukufe kwa kuteswa na Mwarabu, si ukufe tu kwa kuteswa kwa njia zingine hata hazifai. So ile kitu iko, nimepata, kuna agent ambaye nimepatana naye. Kuna agent nimepatana naye, at least amejitokelezea, akasema yeye anapeleka wasichana Gulf. Na wakati anapeleka wasichana Gulf, anawashughulikia. Msichana akiwa Gulf akilia shida, yeye huwa anafuatilia. Akienda kwa nyumba fulani, hiyo nyumba anateswa, anafuatilia, anamtoa pale, wanamrudisha kwa ofisi. Msichana akiwa mgonjwa, anafuatilia, anapeleka hospitali, anapata matibabu. Huyo agent nimefurahia sana na yeye. Mimi simjui na sijai muona mahali popote. Nimepata namba yake na nimemuona kwa interview moja tu fulani. Nikasema nitamtafuta. Hao ndio agent ambao tunataka. Maana msichana wetu akiumia ama akilia mahali fulani ambaye amempeleka Gulf, tutamfuata yeye, tutamtafuta yeye, maana yeye aliyempeleka, anafahamu shughuliki. Kwa hivyo hizo agent zingine tunaomba jitokelezeni, mujitokeleze. Kama hamtaki kujitokeleza basi ni sawa, ni sawa, msitokee. Lakini msichana amepeleka Gulf ama mkipeleka mtu Gulf, amewapigia simu ako na shida,
mshughulikieni mara moja, maana mko na nguvu. Huyu agent ameniambia kuna nguvu nyinyi, nyinyi mna nguvu ya kuongea huyo, mna nguvu ya kuongelesha huyo boss, mna nguvu ya kumtoa kwa hiyo ofisi, mna nguvu ya kumtoa kwa hiyo nyumba, mrudishe kwa ofisi. Kwa hivyo tafadhali, kama roundi hakuna mtu atalia tena huko sedi za Gulf, hakuna mtu atateseka tena. Aya, msikize umama vile alikuwa anaviongea. Msikize tu huyu mama. Nimemtafuta, tumeongea na yeye, tumepiga naye story, ashughulikie wale watu ambao wanawapeleka Gulf. Na hakuna msichana ambaye ataumia ambaye amepita kwa mkono. Na akiumia ama akilia na amepitia kwake, yeye ndio tutamtafuta. Yeye ndio tutamtafuta, vile alimpeleka, hivyo hivyo ndio pia amshughulikie. Yeye tu ndio tutamtafuta. Msikize huyu mama vile alivyokuwa anaongea. Mimi nimefurahia sana na yeye. Hao ndio agent tunataka. Hao wengine wajitokelezee pia. Wajitokelezee pia. Msikize vile alikuwa anaongea. Hello, habari yako? Nzuri. Kwa majina naitwa Joseph kutoka BBS Kenya TV. Aha. Na nimepata namba yako, ndio kwa wewe ni agent ambao unapeleka watu sedi za Gulf countries. Yes. Sasa ningependa zaidi, na nimesikia unawashughulikia, labda unajua tumekuwa tukipata cases mengi, agent wengi wanapelekwa sana gas lakini hawafuatilii. Uh-huh. Hata msichana akiambiwa kuna msichana akimwambia kuna shida fulani ama anaumia mahali fulani, hawafuatilii. Na labda wewe sasa unafanya kivipi, labda kazi yako wakati unapelekwa sana sedi zuko gas, na wafuatilia kivipi? Kutoka nyumbani. Ukipeleka mtoto wa mtu lazima uongee na wazazi. Uh-huh. At the same time mnaandikiana after 2 years unakuta kufanya nini ama pesa yako inafanya nini. Uh-huh. Mahali anaenda any sponsor mwenye atapata. Uh-huh. Anatuma pesa kisipi kwa nyumbani kwao msichana. Uh-huh. That's how I do foro. Juu kuna wasichana wengi unapatana like wako na maboyfriend. Mm-hmm. Unapata mtu anamisuse pesa, anatumia huyo, anatumia huyo. Sasa sisi kama agent unapata mzazi anakukall. Mm-hmm. Kwa zingine anakuambia mtoto atalipo, ukifuatilia unapata aishalipwa, lakini anatuma pesa kiofyo, yani nasema ni kiofyo maana ajui jinsi ya kutuma pesa nyumbani. Mm-hmm. Yeah, that's how I do foro. Na akipatana na shida I do keep. Kuna masponsa wengine ni wabaya. Mm-hmm. Unapata sponsa akona maid lakini anamsirid, yani ile anamtuma nyumba ingine kufanya kazi. Mm-hmm. Kutoka hiyo salary anapata kutoka nje ndio anamlipa. Mhm. Uh-huh. Ukipata vitu kama hizo unamsimamisha sponsor, anarudisha mchana kwa ofisi. Mhm. Uh-huh. Yeah. Na labda hii kazi umeifanya kwa muda gani? Since 2019. Uh-huh. Juu mimi nilikuwa Saudi 7 years since 2013. Mm-hmm. Vile COVID iliingia sikurudi. Mm-hmm. So since 2019 ndio nimefanya hii kazi almost niseme 2 years. Mm-hmm. Na nusu hivi. Na labda tangu anze kupeleka wasichana hizo sedi za Gulf country, kuna labda msichana mwenye amekupigia simu akakwambia kuna shida amepatana nayo, ama yeye ni mgonjwa ako kwa nyumba, boss wake hataki kumshughulikia kumpeleka hospitali, labda kuna msichana labda ashekupigia simu akakwambia kuna shida kama hiyo? Most ladies wakati nawafanyia process nawaambia ukifika kwa sponsor kama simu nzuri. Mhm. Unanipigia na simu yake, unamwambia I'm your sister, nimekaa huko. Sasa ile Kiarabu yenyewe anaongea na au Arabu wanamheshimu tu anarudi nyumbani. Mhm. Oh, kwa hivyo sasa hakuna wasichana wanateseka through me wale nimepeleka. Mhm. Hata wako kwa magroups watakuambia tuko sawa. Mhm. Yeah. Oh, kwa hivyo sasa wewe siku zote ukipeleka msichana ama ukipeleka mtoto Gulf country akikupigia simu akwambia kwa shida fulani unamshughulikia mara moja? Immediately. Okay, sasa sisi sasa ndo ma agent ambao tunataka katika Kenya yetu ambao wanapeleka wasichana hizo saidi za Gulf.
Wakati msichana amempigia simu kwa shida, anamshughulikia mara moja. Maana tumejaribu kuongea na wengine, wanatupigia simu, wanatuambia wako huko, wako na shida, sijui ni wagonjwa, kijaribu kufikia agent wao, wa agent achukui simu kabisa. Agent anamwigino, anamwambia sasa wewe pambana na maisha yako huko uliko. Unaona? Unajua one thing? Mm. Most agents. Mm. Wako na maofisi, yes. Mhm. But hawajawahi kanyaga huko. Mhm. Hawajui jinsi ni shida gani watu wa watoto wao wenyewe wanapitia. That's why they, you know, mostly my agents wengi they are after money. Mhm. Ndio maana wasichana wetu wanaumia na ndio maana wasichana wetu wanakufa. Exactly. Mhm. Like juzi kuna msichana amenipigia na ni wangu ametoka juzi amemaliza 1 month. Mhm. Akanicall. Mhm. Akaniambia madam ananipeleka nje naenda kufanya kazi kwa mama yake. Nikamwambia unasimama usifanye kazi. Alafu huyo madam akamfungia kwa room. Nikapiga simu kwa ofisi ya Saudi, wakamwendea, wakamtoa huko, wakamrudisha kwa ofisi. Saa hii ako kwa ofisi na jioni jioni wanimpatia simu kunijulisha ako sawa, ako kwa ofisi. Oh, nice. Sasa hiyo sio ndio tunataka, ni tunataka wasichana wetu wafanyiwe. Na sasa yeye unakuta kama agent ambaye anapeleka wasichana girls na unajua hao wengine wote yani wako mafisoni, hawataki kutokelezea na hawataki kutokea. Wakisikia msichana kukuashinda yani wote wanapotea kabisa, unaona? Like now kuna kesi ya msichana anaitwa Unity Okiomeri. Mhm. Huyo msichana alifikia Saudi ya last 2 months. Mhm. Imekuwa shida, agent mwenye alimpeleka amefungua hiyo ofisi yake juzi tu, ajui shida ikitokea anafuatilia msichana ki. Mhm. Mhm. Ndio tuko na foreign affairs. Mhm. Waongee kwenda huko, ajui. Mm-hmm. At the same time nikimuuliza umeongea na embassy. Mm-hmm. So it's like anajua kufuatilia mtu wakati wa shida kurudishe mwili nyumbani. Nimekuwa nisemea wasichana wetu. Mm-hmm. Hapa Wakikuyu mi nasaidia, si yani sinanga ile kitu ya kusemea eti naongea na msichana fulani wa eti hii si kumpeleka, eti mi nilipeleka huyu hapana. Mm-hmm. Wa Kenya. Mm-hmm. Sasa ile kitu mi nakuambia, unafanya kazi mzuri sana na mimi hii venye tunaongea na hivi ni kurekodi na irekodi na nitaishia kwa mitandao. Na, na nimefurahia sana juu tangu nianze kusikia stories za wasichana ambao wanaumia nini saidi za girls, nimekuwa nikifuatilia sana. Na sasa nyinyi ndio maagent ambao tunataka, ambao wanajitokelezea wakati msichana wetu amepata shida huko, anasaidika mara moja. Lakini hao wengine ambao wanajificha, hao hatuwajui na hatuwatambui, na ile siku msichana kwa girls anaumia ama anateseka ama analia kwa njia fulani na ameenda labda na ofisi fulani, tutawatafuta. Tunataka watokee yani tuwajue, tujue kuwa watu wanapita kwa wasichana huko na wanawashughulikia. Mimi nimefurahia sana vile umejitokelezea, na ile kitu yani nataka ile kitu mimi nataka tu ikome kabisa ni wasichana wetu kumia. Wasichana wetu ambao wanateseka hizo saidi za Gulf ikome, maana hao agent wako na nguvu. They have power, wakaweza wapigia wale mabosses na wawasikize. So unawapigia na wanakusikia, na msichana anabadilishwa. Kabisa, na msichana anarudi kwa ofisi. Unajua ile nyumba nilikuwa nafanya, mtoto wa bosi yangu ndiye anafanya, anapokea wasichana huko. Mhm. So ukishamwambia msichana wangu ako na shida hii na hii, ana chip in. Hapo sawa. Hiyo sasa au ndo asa wewe ndo wale agent tunataka maana. The problem we have ni embassy ya Kenya yenye iko Saudi. Tungebadilishiwa mtu ako embassy. Mhm.
ili kujapona. Maana wasichana wetu mosti wakitokea embassy hawafuatili, wanawatupa, wanawapeleka huko nje, yani wanawarusha tu, they don't care. That's why most ladies wanatoroka nje, those people we call them Kemboi team. Wakipatana na Mapakistani huko, Waindi, wale foreigners pia wafanya kazi huko. You find that wanajiingiza kwa friendship. Mtu anasahau ako is a foreigner huko India, nyewe unapata wamezaa na Muhindi, Muhindi anamwacha hapo na watoto anatoroka anaenda kwao. Juu embassy inawa ignore. Yeah, that is the problem from the embassy. Unajua msichana akienda embassy anakuwa deported to the country. Hakuna kitu atafanya mbaya huko. Sasa unajua mtu ukiwa you don't have money. Na uko nje za wenyewe, hauna passport. Sio unajipata umefanya kitu mbaya huko nje. Ni kweli. Kaumu hao wa Makemboi juu ni watoto ametoroka nje because some sponsors na mostly sponsors ni watu unapata wanaishi huko Saudi. Kama like ni foreigner from Qatar ama Pakistan.